Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kuwa nasi hapa ndani ya Huda TV mwongozo kwa makumbuka kipindi ambacho kipo hewani ni Sabah Khair. Kwa sasa tunaingia kwenye kitengo cha dini maadili. Kumbuka vivile tupo live kwenye Facebook page yetu, ukurasa wa Facebook pale, na pia kwenye YouTube unaweza kusoma nasi kupitia comment sections, na pia unapoingia kwenye kingamuzi cha Go TV channel nambari 806 tupo hewani, na pia kwenye kingamuzi cha Azam channel nambari 340 na tupota moja kwa moja mubashara. Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na adabu za kulala na kuamka. Hii leo itakuwa tunaingia katika mada nyingine ikiwa ni maadili ya kazi. Unajua kila mtu anapokuwa na amka asubuhi anafanya mishimishi ili kwenda kuingia kazini na kupata tonge la kila siku. Leo tutakuwa tunajua kuhusiana na maadili ya kazi, na naye bado Sheikh Abdulrahman Kutura itakuwa natunufaisha na mengi. Alafu baadaye nitakapokuwa napata fursa kidogo itakuwa naweza kupokea maswali mawili matatu. Kumbuka nambari yetu ya simu ni 0729078787. Bila kupoteza wakati nimpoteshe uskani aweze kutunufaisha. Na Sheikh, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Karibu sana. Nafurahi kuona Sheikh. Alhamdulillah, mimi furahi zaidi wa. Bismillah. Ahlan wa sahlan shikali. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wa penzi wa tukufu popote pale mlipo. Ni Alhamis nyingine kama tulivyotanguliwa kuelezwa na anayetuongoza na kutuongozea kipindi chetu hiki kitukufu, kipindi kizuri cha Sabahul Khair. Na Sabahul Khair katika department zake kuna dini na maadili kila Alhamis. Na alhamdulillah tumekuwa nanyi katika Alhamis mbili zilizopita. Leo pia tuko katika Alhamis nyingine ya tatu. Tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie siku hiyo ni siku ya saada na sururu na furaha kwa kila mtu. Amen. Na kwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. Kwa wale waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao kuwa ni raudha min riyadil janna. Na wale ambao wapo makazini, na leo tunazungumzia akhlaq au adab au maadili ya kazi. Hii ni kutokamana na vile tulivyoanza kipindi chetu kuwa tulizungumzia maadili ya kulala, adabu za kuamka. Mtu anapoamka sasa anaelekea kazini, vile vile kuna miongozo mbalimbali katika kazi anaoifanya iliyowekwa na dini yetu, iliyowekwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa kuanza kipindi hiki, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha salama. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Vile vile tunamtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyeweka misingi ya kazi, maadili ya kazi, kuliko muasasa mwingine wote ambao kwamba upo katika dunia leo na dunia ya jana, kwa sababu kuna kuna taasisi nyingi sasa hivi zina pigania haki za wafanyakazi, haki za waajiri, haki za mpaka wanyama, mpaka viumbe wengine ambao kwamba ni ngumu kuwataja hapa pengine katika mbele ya shasha yako hii, lakini hizo vitu vipo. Lakini aliyeweka misingi ya kazi, ratiba za kazi, maadili ya kazi ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunamtakia rahma na amani zaidi yeye pamoja na sahaba zake na ali baiti zake tahirina tayyibina ridwanullahi alayhim ajma'in wa nahnu ma'ahum wa minhum ila yawm alqiyam. Watazamaji watukufu, maadili ya kazi, maadili ya kazi kama ilivyokuwa katika dini yetu hakujaachwa kitu, kumezungumziwa kila kitu. Na cha kushangaza zaidi ni kuwa tunakuja kuyaona haya leo, lakini haya ni katika karne 14 zilizopita yameshazungumzwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji mtukufu, naomba utege sikio lako popote pale ulipo kuweza kufuatilia haya maadili ya kazi yakoje. Uislamu pia unazungumzia kazi kabisa, unazungumzia kazi. Tena kuna aya nyingi tu katika Qur'an ikiwemo wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tendeni, fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona kazi zenu. Mtume ataona kazi zenu na waumini wataona jitihada zenu katika kazi. Tunachotaka kukizungumzia mwanzo kabisa wa maadili ya kazi ni kuwa kazi, ukiachana na zile kazi za msingi walizopewa watu, kulikuwa na kazi ambazo zinawaingizia vipato vyao, zinawasaidia katika kula yao, zinawasaidia katika kuvaa kwao, zinawasaidia katika kuwapeleka watoto shule wakasome, gharama za mashule, gharama za vyakula, gharama za malazi na kadhalika na kadhalika. Hii ni pamoja na hata hao mitume ambao kwamba ni
viumbe bora. Viumbe bora duniani ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamechaguliwa na wakapewa kazi ya kupokea wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufikisha kwa umma na kwa watu. Hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kuna kazi yenye sharaf na kazi ngumu kama hiyo, lakini pamoja na hiyo kazi ngumu waliopewa na Mwenyezi Mungu kufikisha tauhid, kufundisha watu la ilaha illallah, kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufundisha aqida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini walikuwa na kazi wanazifanya. Kwa kipindi cha leo nimewaandalia kazi sita ambazo kwamba zilikuwa ni maarufu walizozifanya hawa viumbe bora. Kwa nini nataja hivi? Ili kwa yule ambaye kwamba amekaa sasa hivi nyumbani hana kazi, anachagua kazi. Kazi za mijengo hazitaki, kazi za kuendesha bodaboda hazitaki. Kazi anataka kazi kubwa kubwa, kazi za maofisi. Ngoja nikutajie kazi walizofanya viumbe bora, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha uziangalie hizo kazi, zilikuwa zina changamoto gani, zilikuwa zina ugumu gani, na hawakuogopa, wakazifanya bila wasiwasi wowote. Kazi ya kwanza kabisa tunaenda kuitaja ni kazi ya mitume kama Ibrahim, mtume kama Sayyidina Musa alayhi salam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kazi waliofanya ilikuwa ni mihnatu ra'i al-ghanam, kuchunga. Mtume Mwenyezi Mungu hasa huyo kiumbe bora kuliko mitume wengine, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichunga. Mtume Musa alayhi salatu wasallam alichunga. Na tena ngoja nikupe kitu ukiweke katika kalamu yako nyekundu na ukiweka na mfuko wako, kwamba hiki ustadhi leo amenipa nilikuwa sikisikii au nilikuwa sijawahi kukisikia au sijawahi kukuelewa. Katika aya suratul Qasas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kisa cha Saidina Musa, huko anasema akawakuta watu wawili wakipiga, fawaja dafiha rajulaini yaqtatilani. Alipo ingia katika ule mji akakuta watu wawili wanapigana. Hiki kisa si cha leo wala hakihusu kazi, lakini mimi nataka nikwambie fawajada fiha rajulaini yaqtatilani. Ukitembea tembea aya mbele kidogo utakutana tena na aya zingine zinasema katika sura hiyo hiyo, wajada hiyo hiyo wajada kajirudia, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, akakuta kundi kubwa la watu linanywesha wanyama. Unajua miji ya zamani, hata sasa hivi ukienda ndani huko Isiolo huko kuna kufugwa mangamia, ng'ombe na nini, usomalini ndani huko pembeni ya Kenya huko, wakati wakinatolewa mifugo asubuhi kwenda kuchungwa, basi kuna eneo lao wanakunywa maji pia. Kundi kubwa wanatengeneza maji yao. Kwa hivyo alipofika akakuta kundi kubwa la watu wananywesha ng'ombe zao maji. Kisha ndani ya hilo kundi kuna wanawake wawili tadhudani, wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun, wajada kisha akaona wanawake wawili tadhudani, yani tadhudani tamnaani abqarahuma, wanawazuia ng'ombe zao kwenda kunywa. Yani wao ni kuwatanga na kuwazuia. Vipi? Akawauliza, kwa nini mnawazuia ng'ombe zenu kwenda? Akamwambia, sisi tunasubiri wamalize hawa wanaume wenye nguvu, sisi ni wanawake, alafu ndio tunyoshe ng'ombe zetu. Allah. Saidina Musa akasubiri, kisha walipomaliza wale akawasaidia wale wakina mama kunywesha ng'ombe zao. Kisha akauliza, kwa nini nyinyi mnachunga na wanaume hakuna mpaka mnapata taabu hivi? Jibu lilikuwa wa Abu na Sheikhun Kabir. Mzazi wetu ni mtu mzima na hatuna kaka, hatuna ndugu. Sisi ndio tunafanya kazi ya kuchunga. Basi kisa kinaendelea kirefu, lakini nukta ninayotaka ni katika nukta ya kazi na maadili ya kazi. Na mitume wamefanya kazi. Kazi moja wapo ilikuwa ni kuchunga wanyama. Musa alayhi salatu wasalamu alifika mpaka nyumbani kwa yule mzee ambaye ni mtu mzima, kweli akamkuta, na wale wasichana wawili wakaomba kumba, huyu bwana ametusaidia leo, bora umwajiri, umpe kazi. Hii ya kuchunga ambapo kwamba tumeiona ni nzito kwetu sisi na tunapata tabu, na yeye ameona kwa macho yake, bora umwajiri. Na Musa alikuwa hana mahala pa kwenda. Kumbe yule alikuwa ni mtume wa Mungu kama wanavyosema watu wa historia, kumbe alikuwa ni Saidna Shuaib. Basi akamwambia,
Inni uridu an unkihaka ihda benataya hataini. Mimi nataka. Hilo ndo la kuandika hilo. Na, baba wa wasichana hawa anamwambia mimi nataka nikuozeshe. Nikuozeshe mmoja katika mabinti wangu hawa kwa sababu katika Uislamu hakuna kuoa madada wawili kwa mpigo. Naam. La bafe yule au mwachana na ndoaza kumuoa mwingine. Lakini kwa mpigo hapana. Msikusanye madada wawili katika Qur'an. Nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu. Yule utakayempenda nitakuozesha. Lakini mahari yake andika mahari hiyo. Mahari hapa. Sasa hivi watu ima shilingi za Kenya mtu atatoa malaki atakuoa, si ndio bwana? Naam. Shilingi za Tanzania atatoa euro, atatoa dola, atatoa dinari, atatoa dirham. Lakini angalia mahari hapa, mahari ngumu kweli kweli. Nasema tunatoaga mahari kubwa, lakini angalia hii mahari ilivyo kubwa. Hebu imagine. Mimi nataka nikuozeshe ewe Musa mmoja katika mabinti zangu hawa wawili ambao umewasaidia kunyosha mifugo kule nje. Ala anta jurani. Ujira nitaka utakaonipa mimi mahari ambao kwamba utampa huyu msichana, mahari ya huyu msichana thamani ya hijaj. Utafanya kazi ya kuchunga miaka 8. Miaka 8. Sijawahi kuona mahari kubwa kiasi hiki. Kweli. Na ngumu. Kweli. Kazi ya kuchunga unaionaje? Sio mchezo. Sio mchezo. Tena miaka 8. Miaka 8. Alafu bado anamwambia fa in atmamta 10 fa min indik. Ukiongeza miwili hiyo ni zawadi. Hiyo miaka 10 sasa. Itakuwa ni zawadi. Unaoa kwa mahari ya kuchunga miaka mingapi Sheikh? Kila siku asubuhi utoke urudi usiku. Unyweshe, upigwa na mvua, upigwa na jua huko. Hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu alifanya kazi kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kama hiyo. Lakini ikiwa tunataka kwenda kuitaja kazi ya pili kama muda upo na kabla ya kwenda kupumzika huko wasikiliza wa watu wa maswali, taja kazi ya pili na ya tatu. Kama zitakuwa zinapelea basi Alhuda bado ipo na uhai, kama Mwenyezi Mungu atatupa tutamalizia katika kipindi kipya, lakini tutataja mbili tatu zingine. Taja mbili tatu kwa bora zaidi angalau. Na Ustadh Ali vipi? Tuendelee kidogo. Kazi nyingine ilikuwa ni mihnatul ghazli wan nasij. Kazi ya kuchunga ni kazi ngumu, wamefanya mitume wa Mwenyezi Mungu. Kuna kazi nyingine ya kushona na kudarizi, waswahili wanasema. Nguo inapambwa, inatiwa rangi mbalimbali kwa uzi, unashona hiyo asubuhi mpaka jioni, mpaka umalize pengine nguo moja au umalize mkeka mmoja, jamvi moja, ni siku kadhaa ukauze ndio upate riziki yako ya kununua nguo, kununua chakula. Hii alifanya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja katika mitume anayeitwa Ilyas, kazi ya kushona. Mihnatul haddada, kazi ya tatu aliyofanya mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, na huyu ni Saidina Daud alayhi salam, alikuwa akifua vyuma. Sasa hivi kuna mashine, kuna vitu, teknolojia imekuwa kubwa sana. Chuma kinaenda kutengenezwa mlango, kinageuza unatia tu kwenye mashine, unatafuta design unaotaka kinatoka. Lakini zamani ilikuwa hakuna hivyo. Ilikuwa uchukue kile chuma ukakitie kwenye moto, upulize ule moto, kiungue, kilainike, ndio uweze kazi akifanya mtume Mwenyezi Mungu. Nje na kazi yake ya msingi ambayo ni risala, tauhid, na kufikisha kuwafundisha watu neno la Mwenyezi Mungu, lakini kazi ni ya kumuingizia maisha na kipato chake. Ya hadada akachagua kazi hiyo. Kuwa atafua vyuma, atavitengeneza, atatengeneza mpaka nguo za kivita, zile dirham ambazo zinaitwa katika Kiarabu, ili watu wakazivae bulletproof. Kwa siku hizi zamani zilikuwa zikitengenezwa na za vyuma, unavaa ndani, unavaa nguo, hata ukipigwa panga haliwezi likafika. Nguo hizo alikuwa akizitengeneza Saidina Daud, mtume wa Mwenyezi Mungu. Kazi nyingine katika kazi walizozifanya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma na amani ziwe juu yao, mihnatul bina wa tijaratil aqmisha. Mmoja alikuwa akifanya kazi ya kujenga, anajenga majumba, kazi ya mjengo hii ambayo sisi tunaikimbia. Watu wanataka kazi rahisi rahisi zile, kwamba ukae ofisini utie saini basi,
ukifika koti lile la juu naliweka kwenye kiti pale, basi mwisho wa mwezi unapata mshahara mzuri. Hapana. Mtume wa Mwenyezi Mungu, hawa ambao ni viumbe bora kuliko sisi, viumbe watukufu zaidi katika ulimwengu, walifanya kazi kama za mjengo. Huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Sayyiduna Ismail alayhi salam na Sayyiduna Ibrahim, walifanya kazi ya kuuza akmisha, vitambaa, walikuwa kijenga. Na hata katika Qur'an tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail. Na mwana Ismail alikuwa kijenga nyumba al-Kaaba, wao wenyewe wawili wakibeba mawe, wakitengeneza, wakinyosha msingi mpaka tunavyoiona Kaaba kama hii inapambwa tu, walijenga wenyewe kitambo sana. Kwa hivyo walikuwa wakifanya kazi za nini? Za mjengo. Naam. Hiyo ni kazi ya nne. Kazi ya tano, hirfatu an-najara. Saidina Nuh alikuwa akifanya kazi ya useremala. Tume wa Mwenyezi Mungu katika ulul azmi, wale mitume watano watukufu zaidi na waliopata mitihani mikubwa zaidi, Saidina Nuh alikuwa akifanya kazi ya nini? An-najara, useremala. Na ya mwisho ambayo ilikuwa ni al-khayata au al-hiyaka, ambao ni ya kushona, Saidina Idris alayhi salam alikuwa akishona. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya kazi za mitume wa Mwenyezi Mungu ambao tumesema ni viumbe bora zaidi katika ulimwengu huu, lakini bado pamoja na kazi ngumu waliopewa na Mwenyezi Mungu ya kufikisha ujumbe, walikuwa na kazi zao za kuingiza nini? Za kuingiza vipato na kupata chakula chao, ikiwemo kazi ngumu kabisa za kufua vyuma, za kushona, za kuchunga, za kujenga mijengo mbalimbali na kadhalika. Hii, hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ipo haja ya kuambia vijana wetu kuwa hakuna kuchagua kazi. Ikiwa mitume wa Mwenyezi Mungu na ubora wao na utukufu wao walifanya kazi, tena kazi ngumu na kazi za kidhalili ambazo tunaziita, leo mtu kijana unashindwa kuungana na kundi la vijana ambao kwamba wana chukuliwa na serikali kuweza kufagia na kusafisha barabara, unasema kazi ya kidhalili, watu wataniona mimi nafagia barabara au nimevaa nguo fulani ambayo inaonionyesha mimi nafanya kazi. Muda wa kuwa kuna kazi ya halali na kuingizia kipato, basi ifanye, wala usijali kuwa nani atakusema. Na wakati wewe unapata riziki yako ya halali, sio kuiba, sio kupora, sio kumuibia mtu. Haya ni baadhi za kazi walizozifanya mitume na watu bora ambao tunaweza kujifunza kutoka kwao, na inshallah katika tutakapopata na fursa katika vipindi vingine tutazungumzia sasa maadili ya kazi. Unapokabidhiwa kazi ufanyeje? Kuna maadili, uingie saa ngapi, utoke saa ngapi, uchunge muda kwa kiasi gani? Mitume na watu waliotangulia walichunga muda, wanapoambiwa kwamba uingie saa 2 utoke saa 8, lakini kuna watu wanatoka saa 5 saa 6 anakuwa ameshafanya ile ambacho jambo la khiana katika kazi aliyokabidhiwa, na amana aliyoaminiwa anaifanyia khiana. Kwa hivyo haya ni mambo mengi ambayo kwamba atakuja kuzungumziwa katika maadili ya kazi ndani ya kipindi cha Sabahul Khair, department ya maadili ya dini. Kwa leo naona tutasimamia hapo, tuwasikilize wasikilizaji kama wapo inshallah. Shukrani sana Sheikh. Kuduru umeweza kusikia mtazamaji kuhusiana na masuala hayo ambayo Sheikh ameweza kuyagusa. Kwa hivyo sasa nitakupatia fursa wewe, kama una swali lolote utakuwa unaweza kunipigia simu kupitia 0729078787 kuweza kusema nama hapa ndani ya Al-Huda TV mwongozo kumu. Kwa kweli Sheikh, ni kazi ambazo kwa sasa ndio kazi ambayo watu wanazibeza sana. Unakumwambia hata unapokuwa ni mzazi, unapokuwa umeletewa ule mwito wa shule za kwenda za kiufundi kwanza. Unajua shule za kiufundi zinachukuliwa kuwa ni baada ya kukosa chuo kikuu ndio unakwenda shule za ufundi. Na pia mtu anapambana na kwenda kusoma masonry ambayo ndio wewe kujenga ama kufua vyuma. Kwa kweli kuna kuwa na hali tete. Hata pia wale ndugu na jamaa waona kwa bwana itakuwa alianguka maishani. Ndio maana akafanya kazi hizi. Je, Sheikh, tunaweza kusema kuwa kazi ni ibada? Allah, swali zuri, swali wajihi. Ustadh Ali, kazi ni ibada. Ikiwa ibada ni kama wanavyosema watu waliotoa definition ya ibada, wakasema ibada ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda na anakiridhia. Kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu analipenda na analiridhia, hiyo ni nini? Ni ibada. Ikiwa hata basi kupumzika kidogo, kulala, Mwenyezi Mungu hapendi ulale.
Haridhii ulale upumzike? Anaridhia. Kwa hivyo ikiwa kulala itakuwa ni ibada, kufanya kazi itakuwa ni ibada zaidi. Kwa hivyo kazi ni ibada. Kwa ukisema hivyo umesema sawa na umesema vizuri, kwa sababu ili hata hiyo ibada uweze kuifanya, ambao tafsiri yetu ibada ni swala, hapana. Ni kila kile ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na anakiridhia. Kwa hivyo ikiwa hiyo ibada ambayo sisi tunaifahamu ndio ibada hasa, swala, inahitaji ule pia uwe na nashati, uwe na nguvu ya kufanya ibada, na huwezi kupata nguvu bila kula. Kwa hivyo kile kinachokupelekea upate kula ambacho ni kazi na kwa ni ibada vile vile. Tafiki kabisa. Haya, sema nasi salamu alaikum. Salamu alaikum. Haya, mepotea, rudi tena hewani, useme nasi 0729078787 kama una swali. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Vipi Ali? Alhamdulillah, nipo imara kabisa, mzima. Muhammad Anu wa rapa kwa kini. Karibu sana. Nashukuru. Naam. Ndiza ustad swali moja. Naam. Anasema kulala ni ibada. Ehe. Na kazi ni ibada. Naam. Sasa kazi unajua kuna kulingana biashara na kazi ya kuandikwa. Naam. Kuna aina mbili, sio? Ehe. Sasa hii biashara na kuandikwa ni sawa? Shukran. Haya. Shukran sana. Shukran sana ndugu yangu. Na mweza kumsikia? Naam, nimemsikia vizuri. Mhm. Kazi ni kazi. Ikiwa mitume pia waliajiriwa na kuandikwa. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sallallahu. Anasema katika hadithi kuwa hakuna mtume aliyeletwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa alichunga mifugo. Masahaba akamuuliza, hata wewe? Akamwambia, naam, mimi nilikuwa nikichunga fi qararita ahli Makkah. Nilikuwa nikichunga nikipewa malipo kidogo na watu wa nini? Kwa hivyo alikuwa amefanyaje? Ameandikwa, ameajiriwa, anachunga mifugo, alafu mwisho wa mwezi au kwa wiki, kwa vile makubaliano mtakao kuingia, anapewa senti kidogo vinamsaidia. Kwa hivyo kuajiriwa ni kazi na kujiajiri ni kazi. Kujiajiri ni kama hawa mitume wengine ambao kwamba walikuwa wakishona. Hii ni kazi ya kujiajiri sasa. Unashona, unatengeneza mikeka, unatengeneza mapambo ya nyumba, unatengeneza nguo. Kwa hivyo hizi ni kazi. Zote hizi ni kazi na zote mitume wamezifanya kama tulivyo ashiria katika zile kazi za mitume hapo mwanzo. Shukran sana. Sheikh amesema kazi ni kazi, lakini sio ile nembo ya chama fulani. Ni kazi kwa ni kazi. Zidi kusema lazima mtazamaji 0729078787 kama una swali lolote, pia unaweza kusema nami kupitia mtandao wa Facebook kwenye comment section, itakuwa pia naweza kupata fursa ya kuweza kuzisoma soma. Na Sheikh, katika kazi hizi ambazo nimeweza kuambia kuwa watu wanazibeza, je, kwa mzazi ana jukumu gani kuhakikisha kuwa mwanawe haziangalii kwa jicho la kuwa pana, hii sio kazi ambayo ni sawa? Kama unavyosema kwa kazi ni kazi, wapo wazazi wengine pia sio kwa kijana ndio hataki. Mzazi anakuambia hapana, hii kazi huwezi kuifanya bwana. Ni kazi ambayo duni sana, sio katika heshima yetu. Naam. Allahu Akbar. Katika zile kazi sita pia tumesahau kuitaja kazi ya Saidina Adam alayhisalam. Abul Bashar. Naam. Tume ambao kwamba ni ndio chanzo chetu. Sisi tunaitwa wana wa Adamu, yani ndi baba yetu. Naam. Alikuwa akifanya kazi ya kilimo. Kuwa nalima katika kazi za dunia ambazo zinazodharauliwa, au mtu akiambiwa mtoto wako bwana inabidi achunge. Subhanallah, kama huyu Saidina Musa anaenda kuchunga miaka 8. Ndio mahari ya kumuoa yule binti yake Shuaib. Mbali na kuchunga, sikukati kauli. Hata ulipokuwa shule za upili, unajua kuna wakati unachagua masomo. Kwa hivyo wale ambao wanachagua ile somo la kilimo, wanakuwa na gala, bwana itakuwa ni wapi? Sio mjini ya. But hakuna kwa sasa hivi kazi ambayo unalipa kama kilimo. Kweli? Naam. Kabisa kabisa. Hawa wanasiasa wote ambao kwamba labda tunaona ni sehemu ya kujiga. Naam. Wanatembelea magari makubwa, wanaishi majumba ya kifahari. Na tunasoma, pengine tunasoma mambo kama hayo, tuje kuwa ma DC, tuje kuwa ma pilot, tuje kuwa makazi mbalimbali makubwa makubwa. Naam. Lakini wote hawa wanapopata hizo kazi huwa wanarudi pia. Kila mtu ana shamba. Wao wakubwa wote. Kila mtu ana shamba.
hayo ma watermelon tunayoona makubwa nakuta ni yanaingizwa sokoni na wakubwa fulani. No. Kwa hivyo kilimo ndio uti wa mgongo kama wanavyosema Kenya na Tanzania ndio uti wa mgongo wa, wa mataifa. Taifa linasimama kwa kilimo. Kwa hivyo hakuna nadhani hizi ndio kazi ambazo ni bora zaidi na ni nzuri zaidi tena unatoa jasho lako unaenda unakula kwa halali yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuneemesha analeta mvua yake bila kulipa chochote. Kwa hivyo ni kazi mzuri sana kwa mzazi ambaye kwamba anajicho kama hilo hajamsoma mtume vizuri. Na mtume ndio kigezo chetu. Hajawasoma mitume historia zao vizuri. Na ipo haja ya kukaa na kutizama. Hii ni kwa ajili ya kwamba sasa hivi mtaani watu wamekaa hawana kazi. Naam. Wanasema hakuna kazi. Bali kazi zipo sana. Kazi zipo na nyingi na ikiwemo hizi za kilimo, hizi za ujenzi, hizi za nini ambazo kwamba tunazidharau. Mwisho kabisa katika kujibu swali lako ni kuwa Mtume sala salama anasema katika hadithi mmoja wenu akichukua kamba yake akaenda porini angalia kazi. Kuliko kuenda kuomba watu wakupe unasema hamna kazi. Kama utaweza kuchukua kamba yako. Naam. Ukaenda wapi? Porini. Ukakata kuni, ukaziweka wapi? Begani kwako, mgongoni kwako. Ni jambo bora hilo, ni kazi nzuri hiyo kuliko kwenda kusimama kwenye milango ya watu ukawaomba wakakupa au wakakunyima. Kwa hivyo hizo ni kazi nzuri sana, kazi za heshima sana ambazo kwamba sisi katika ulimwengu unavyokwenda, teknolojia inavyokwenda, ulama, utandawazi, basi tunaona kwamba ni kazi za kiduni na kinyonge lakini ndio kazi walizofanya mitume. Kwa nini nimeanza kuzielezea kazi za mitume ili kila mtu anayetusikiliza na kutizama katika Al-Huda TV asubuhi hii ya leo na Alhamisi njema kama hii ya leo aweze kufahamu. Kuwa hizi ni kazi walizofanya watu bora. Mimi ni nani? Kabisa. Shukrani sana. Shukrani sana Sheikh. Kuna jumbe moja imeingia hapa lakini nje ya mada itakuwa naweza kusomea. Fadha. Kama utaweza kunijibia. Anasema asalamu alaykum. Salaam tullahi wa barakatuh. Baba anafariki wakati huo huo mke wake anajifungua. Wakati huo eda inakuwaje? Eda inakuwaje? Anasema baba anafariki wakati huo huo mke wake anajifungua. Kwa sababu anataka kutuingiza katika masala ya kifiki. Si mabaya. Japo kiko nje ya mada lakini tutamsaidia tu. Ikiwa tunaambiwa kwamba wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wanawake wenye mimba eda yao ni kule kujifungua. Sasa yeye analeta baba anafariki na mke anajifungua. Atakaa eda gani? Manake kama vile nani, manake ni baba ni mume. Naam. Nani? Anasema baba anafariki wakati huo mke wake anajifungua. Baba ni mume. Yani, mume anafariki na mke anajifungua. Ikiwa itakuwa imetokea basi tutakuwa na jibu nalo. Lakini kama ni swala la iftiradhia ikiwa itokea kwanza tutaweza kupata majibu. Tuseme imetokea shehe, maana kwa kuuliza labda itakuwa limetokea. Imetokea, maana yake ni ngumu sana kutokea kwa wakati huo huo. Maana yake kama huyo anakata roho na huyu bado ndio mtoto anapata pumzi yake kwanza. Anapata pumzi au ameshazaliwa, maana yake atakuwa amezaliwa kabla ya kufa. Kama anapata pumzi ya kwanza maana yake amezaliwa kabla ya nini? Ya kufa. Ya kufa, maana yake sasa huyu atakaa eda tu kama kawaida. Ni ngumu sana kutokea kwa sekunde moja hiyo hiyo huyu anafariki huyu anazaliwa. Ngumu sana, lazima itatokea. Ikitokea inaachana sekunde tano, baba amefariki sekunde tano mtoto anazaliwa, basi mtoto amezaliwa baba kishafanyaje? Kishafariki. Nikitokea kuwa mtoto anazaliwa sekunde tano au 10 au 20 ndio baba anafariki, atakuwa mtoto amezaliwa baada ya baba amefanyaje? Amefariki. Kwa hivyo tutachukua hukumu zile zile kwamba mtoto amezaliwa baada ya baba kufariki kwa sekunde 30 kwa dakika moja. Lakini kutokea kwa hali ile ile ngumu sana. Na ikitokea basi itakuwa masuala iftiradhi ambapo kwamba fiqh inasema si uwanja wake kujibu lile kama itakuwa hivi. Shukrani sana Sheikh. Shukrani sana. Kwa mwisho tukimalizia kitengo cha dini na maadili. Inshallah. Mimi nataka kuambia wafuasi na wapenzi wa Al-Huda TV na wafuatiliaji wa kipindi cha dini na maadili kuwa tuzidi katika huu mwezi unaokuja ambao kwamba ni mwezi wa
mazazi ya Bwana Mtume sala salama, tunasema tunasoma maulidi, tunakaa vikao vya majalisi ya kumtifu Mtume sala salama, ni vizuri kuchukua nafasi hiyo kumsoma na kumjua Mtume. Kama vile tunavyoelezea kazi na kazi za mitume, itakuwa ni rahisi sana wewe kuwafuata mitume ukiwa ushajua kwamba walikuwa, utakuwa huogopi kufanya kazi yote kwa sababu unajua mitume hawakuziona hizi kazi ni za kazi kuzarauliwa. Walilima, walichunga, walikata kuni, walichona na hizi kazi mbalimbali. Kwa hivyo kule kumsoma Mtume katika mwezi wake unaokuja wa Maulidi huu ambao kesho au kesho kutwa tutakuwa tunaingia katika Rabi'ul Anwar, Rabi'ul Awwal, basi itakuwa ni vizuri sana kwenda katika majalisi ya Mtume kumsoma na kumjua huyo Mtume na kuzijua kazi zake, ili usije ukaogopa, usije ukashangaa, usije ukaiona dunia unaenda nayo kinyume kwa sababu tu wewe unafanya kazi ya kufagia barabara. Hapana, ni kazi ambazo ni za heshima na walifanya waheshimiwa wakubwa kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani sana Sheikh. Vilevile shukrani sana kwa mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi. Tutafunga jambo la Dini na Maadili muda usio mrefu, itakuwa tunarudi na mapishi siku leo tukiwa na Ustadha Sofia Abdullah Rashid. Popote ulipo usiende mbali. Jazakallah khair.